Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya MTN8 Cup 2023, ambapo michuano hiyo hadi visasa tukawa tunashuhudia ikiwa ipo kwenye hatua ya nusu finali kuelekea kwenye hatua ya finali, kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Mamelodi Sundowns FC zidi ya Kaizer Chiefs FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo tukawa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hadi visasa hapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inafikia yale malengo ambayo kimeweza kujiwekea, hasa ya kuweza kusonga mbele zaidi na kuweza kutinga kwenye hatua ya finali, ambapo mara baada ya kuweza kushuhudia mchezo wa kwanza ambapo uliweza kupigika vikali sana na mchezo kuweza kutamatika kwa sare ya kufungana goli moja kwa moja na aggregate ambapo ni moja moja, na leo hii kinachohitajika ni kuweza kuhakikisha kwamba timu hapa moja kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi, hasa kwenye ushindani huo wa kuingia kwenye finali ya michoro hiyo ya South Africa MTN 8 Cup 2023 semifinal ya kibabe sana hadi visasa tukiwa tunashuhudia. Hivi basi moja kwa moja tuseme kwamba mengi sana tutashuhudia na dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Kikubwa endelea kwa nasi kwa baraka kimkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Hii ni michoro ya South Africa MTN 8 Cup 2023 semifinal ya kibabe sana. Asanteni kwa harini by Kibo Light TV, ni chaguo la wengi.